uchaguzi wa gani hii Kenya? Mnajua ile vitisho vilikuwa? Watu wengi Kenya yote, lakini sana sana sisi viongozi wa mlima ambao tulisimama na rais, tulipitia machungu, mateso. Hiyo victimization nimesikia hapa. Ni sisi viongozi sana sana wa mlima Kenya na nyinyi hapa watu wa Rift Valley. Katika hii serikali ya William Ruto, sisi watu wa mlima tulinunua shares. And let me tell you something, hakuna bahati tunaenda. Mkitufukuza kwa mlango, tunaingia kwa dirisha. Mkitufukuza kwa dirisha, tunaingia kwa chimney. Tuko hapa ndani ya hii serikali. Hakuna bahati tunaenda. Unajua, shareholder yule ambaye ako na akili. Hata kama unataka kutoka kampuni, si unaitisha dividend. Si unauza shares zako. Sio kuvunja kampuni. Naona watu wengine walikuwa sema ni shareholder, sasa wataka tuvunje kampuni.